Migori uje. Hebu nione mikono. Ndio Migori upo. Ndio Migori uje. Hiyo kama ano. Sasa kwanza vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, tuko hapa siku tatu, tumetembelea Migori, tumetembelea Kisi, tumetembelea Nyamira. Na leo tumekuja, kwanza tumeanzia kwa Simba Rati, akiwa gavana wa ODM. Ametukaribisha huko tukatembea naye. Tumeingia hapa kufika Wendo. Yule gavana wenu chila yako alikuwa classmate wangu University of Nairobi. Ametukaribisha hapo kuingia Migori County. Hapa Migori mumetukaribisha. So tumekuja kama wana Azimio, tukiwa wana DAP Kenya, wana Wiper, wana ODM. Sisi wote ni familia moja ya Azimio. Tuko pamoja. Na tumekuja tukiwa na salamu za baba. Umezipokea? Salamu za Uhuru Mwigai Kenyatta ndio hizo. Mama Martha Karume pokea. Rafiki yangu Oparanya kwa Kakamega ametuma salamu amepokea. Tuko na rafiki yangu Profesa Wajakoya ametuma salamu amepokea. Ujue Wajakoya amekuwa anatuambia eti ujue sisi tumesema kuna mtu anaitwa Zakayo. Zakayo amepandisha ushuru wa kila kitu. Hapa Migori si pia vitu imepanda? Sasa tumesema kwa Zakayo mambo ni mangapi? Matatu. Tumeambia Zakayo tukiwa Bomas na Mheshimiwa Kalonzo alitumwa na Raila za team leader. Number 1 tukaambia Zakayo shukisha ushuru, gharama ya maisha ifanye nini? Ishuke. Ya pili tukasema Zakayo ukikataa kushukisha ushuru, haki ya Mungu utakushukisha kwa umuti. Tuko pamoja watu Migori? Lakini ya tatu Zakayo akikataa kushukisha ushuru, akatae kushuka juu ya mtu, tufanyeje? Tukate miti? Wajakoya anasema ati tutatingiza miti paka Zakayo anguke. So hiyo tumeamua, na leo tutaka tuambie watu wa Migori, hapa ndio tulianzia maandamano. Hapa kuna wanaume mkisema njia hii haipitiki, boda inafungwa, inafungwa. Na ninyi ndio mlisema Kenya nzima ikasikiza kwamba kuna shida hapa. Na ndio wakatuita kule Bomas. Lakini vile walikataa kushukisha ushuru, nia yao ilikuwa ni kuongeza ushuru. Finance bill ya 2023 ilipandisha mafuta, ikadabo VAT kwa petroli. Hapa kuna bodaboda hapa Migori? Wana bodaboda vile mnaumia mafuta, sio sababu ya Waarabu, ni sababu ya Bwana Zakayo na watu wake wa Kenya kwanza, ndio wamedouble ushuru kwa mafuta, ndio sababu mnaumia. Sisi tumesema hiyo mambo lazima Zakayo aende asiende. Watu wangapi wanasema Zakayo aende? Hebu nione. Leo tutaka pia tuambie watu wa Migori na watu wa Nyanza ya kwamba kuna wengi wamekuwa na wasiwasi ya kwamba sasa baba akienda kutakuwaje. Leo nataka niwaambie msiwe na wasiwasi. Let not your heart be troubled. Sababu sisi tunajua baba ametaka kuwa rais wa Kenya. Ameibiwa mara kadhaa. Hii kura sisi Western kutoka Kitale hadi kule Busia tulisimama na baba 100%. Ukambani kwa Kalonzo walipiga block kura yote huko Kitui, ukienda Makwiny, Machakos, kura ya Wakamba yote walipigia baba. Kweli si kweli? Ukienda Pwani kwa Hassan Joho kutoka Vanga hadi Kiunga walipiga block kura kwa baba. Hata ziwa Turukana hadi ziwa Victoria ilikuwa kura ya baba. Lakini kuna mtu anaitwa Chebucheva, mnakumbuka yeye? Yeye ndiye aliharibu kura ya baba. Kweli si kweli? Si mnajua yeye ni rafiki wa nani? Sisi tumesema baba Mungu anambariki. Wanasema unayemdharau siku moja utamsalimia kwa heshima. Wale wamekuwa wanasema huyu mzee wa vitendawili, wanadharau baba tu ile mzee mganga. Sasa hivi sasa wameona mzee wetu Museveni Uganda
amesema Raila anatosha kuwa rais wa bara la Afrika. Kagame kule Rwanda amesema Raila anatosha kuwa baba wa bara la Afrika. Mama Suluhu hapa Tanzania amesema Raila ndio suluhu la umoja wa Afrika, anatosha kuwa baba wa Afrika. Sasa wale mlikuwa mnadharau baba, kama nimesikia Kimani Ichung'wah juzi wakipeleka report na bwana Kalonzo, yeye alikuwa anasema mzee wa mitendawili siku hiyo alikuwa amesalimu amri, anasema your excellency Raila Molo Odinga, your excellency sir. Huyo alikuwa ndugu Kimani nani Ichung'wah. Wanao kudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. So hiyo siku inakuja. Nyanza mlipeana the first president of the United States of America, anaitwa Barack nani? Obama. Through Raila Molo Odinga, the people of Nyanza, you are going to make history again. Mnaenda kuleta rais wa kwanza wa bara la Afrika kutoka Afrika Mashariki. Hakuna siku tumekuwa na chair wa AU from East Africa. Raila anaenda kuwa wa kwanza. Yani kwa Kijaluo wanasema baba Gibedo Maduong Afrika. Mnanisikia jamani watu vizuri? President Marmo president, eh? Angekuwa Uganda anaitwa Musaja wa Masaja. Hiyo sio kitu ya mzaha. Na kama wanaazimio, captain wetu anaenda kuongoza bara la Afrika, na sisi hapa chini mshike hii timu sawa sawa, tukiwa na Kalonzo Musyoka, tukiwa na Wamalwa, kina Simba Arachi, timu ya Azimio yote, sisi tushike Kenya hii 2027, tuongoze Azimio, ongoze Kenya, Azimio ongoze Afrika. Inawezekana? Haiwezekani? Azimio ina, nikisema Azimio mnasema inawezekana? Azimio, Azimio kuongoza Kenya, kuongoza Kenya, kuongoza Afrika. Wangapi mnaamini inawezekana? Nione mikono. Asante, Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you. Watu wa Migori, hamjambo? Hamjambo tena.